Ya ndugu zangu wa Kongomani, jana tarehe 17 mwezi wa 8 tulikuwa tumeenda msibani pale ya Yuasiri kwenye msiba wa ndugu yetu, rafiki yetu mpendwa, marehemu Stefano. Mungu amlaze mahali pema peponi. Tumesafiri umbali mrefu, watu kutoka states mbalimbali kwenda kumsindikiza na kumuaga ndugu yetu, rafiki yetu mara ya mwisho. Tuliofika msibani kanisani, utuba ikafanyika, shuhuda ikafanyika, ibada ikafanyika. Cha ajabu, jeneza la marehemu Stefano alikufunuliwa. Watu walitamani waache wanamuaga marehemu na kumsindikiza marehemu kwenye safari yake ya mwisho, lakini nafasi ya kumuaga marehemu haikupatikana. Watu wakabaki wanajiuliza ndani ya vichwa vyao, kwa nini jeneza likufunuliwa ili watu wamuage marehemu? Kitu ambacho si cha kawaida hapa Amerika, hakijawahi tokea kutokumuaga marehemu. Jeneza la marehemu Stefano mwanzo mwisho alikufunuliwa. Watu tukaja tukarudi na maswali, je, ndani ya jeneza marehemu Stefano alikuwemo kweli? Au ndani ya jeneza mlikuwemo nini? Mlikuwa mmewekwa kitu gani? Na ni kwa nini wakufunua ili watu washuhudie kitu ambacho kilikuwa kimewekwa? Tukio juu ya tukio, tukio juu ya tukio. Ni jambo la kushangaza sana sana, halijawahi tokea hapa Amerika. Marehemu hakuagwa kabisa, marehemu hajaonekana kama ni yeye kweli aliyepelekwa malaloni, ni marehemu kweli Stefano aliyepelekwa kule malaloni. Ni maswali ambayo watu maalfu wamerudi wakiwa wanajiuliza ndani ya vichwa vyao. Hilo ni tukio, hilo halijawahi kutokea Amerika.